mimi nikienda huko sikuwa na expect kama naweza pata shushu. Nilikuwa na expect pengine nipate watoto. Akanionyesha mama yake. Mimi mwenyewe nilistuka. Mama amukangi, yeye anakuanga tu hapo amelala. Nikajipanga, sasa asubuhi yake ndio nipeleko airport. Baada ya kukuja, niliingia kwa nyumba. Nilikuja nimekimbililio na hako katoto kangu sasa kadogo. Ndio nilikaa hapo chini kamuuliza, na watoto wangu mapacha wako wapi? Huyo mama aliniambia hebu kaa chini kwanza Mary, nikueleze. Baada ya kukaa mimi huyo mama aliniambia Mary, watoto wako walipata. Hello Tuko family, my name is Kimori Wangeshi. Welcome to this episode of my story right here on Tuko. Our today's guest Mary knows all too well the price or the cost of betrayal from those closest to her. She lost family, money and her 2 children. Let's listen in to understand how it all transpired. Asante Mary kutukaribisha hapa kwenu. Tueleze jina lako na kuhusu familia yako. Kwa majina yangu ni Mary Mwihaki. Nimezaliwa upande wa Nakuru, Bahati, na nikalelewa huko. Kwetu tumezaliwa tukiwa watoto 3. Na baba na mama. Ilifika wakati mpaka mahali mama aliyotoka akaenda. Baada ya baba kupiganga mama sana. Ilifika mahali mama akaondoka na akaenda. Nililia sana. Nikamwambia mama kama tunaweza enda na wewe. Aliniambia hapana Mary. Unajua mimi sina pahali niko na tegemeo. Nama pahali naweza enda nipate kazi. Kwa saa hii niko hivyo tu. Lakini nikiweza enda nipate kazi nitawakujia. After kukaa karibu miezi 4 hapo 5 baba alioa. Akaleta mama huko na alikuwa na watoto wake 2. Na after kukaa baba alisema anataka tuongee na watoto wetu na sasa huyo mama ndio atutambulishe. Aliniambia Mary jueni ndio mkubwa, huyu ndio atakuwa mama yenu. Na prasa watoto hao sasa alikuwa msichana na kijana. Kaniambia watakuwa ndugu yako na dada zako. Sasa mtajua venye mtakuwa mnafanya nao na mtakuwa mnakaa nao, bora nisiwahi sikia kumetoka vita. After kukaa huyo mama alianza madharau. Kwanza kututusingi, anasema tutatreat watoto wake vibaya. Nikamwambia hapana, sisi tujatreat watoto vibaya. Tunakaa tu venye tuliambiwa na baba. Akaniambia hapana, kwanza wewe Mary ni mtu mbaya sana. Juu msichana wangu, kuna msichana hapo hakuwa na roho nzuri. Sasa alikuwa anakuja kuambia mama kitu yenye mtu hajafanya. Sasa alikuwa anamwambia baka namchapa. Na siko namchapa. Baka mama siku moja akanipata tu kwa barabara akanichapa. Ati nimechapa huyo msichana. Nikamwambia hapana mama, mimi sijamchapa. Tumeshinda tu nao huku mzuri na hakuna kenye tumeulizana. Baba aliniambia hapana Mary, kama umemchapa kubali umemchapa. Nilimwambia hapana baba, mimi sijamchapa na siwezi kubali makosa kama sijafanya. Na uliniambia venye tutaheshimu mama hata watoto tuwaheshimu. Baba aliniambia hapana Mary, mama yenu watakuchukulia hatua. Juu mimi sina kitu naweza sema. Juu kama ulichapa msichana, ukubali ulimchapa. Ndio mimi nilisema nianzie kufanyanga vibarua. Nilieleza baba nitakuwa nenda kufanya kazi ya kulimisha ama naomba kwa nyumba za wenyewe kazi ya kufua manguo. Ukiwa mdogo nikiwa tu mdogo. Juu na sasa inafika mahali baka unakataa kubaki nyumbani. Juu msichana anakuwekelea. So mimi nilikuwa natoka naenda kwa nyumba za wenyewe naomba kazi. So ilifika mahali hapo tu nikienda tu kutafuta vibarua ndio nilipatana na mwanaume. Akanidanganya akaniambia anaweza nioa tukaange na yeye. Mimi nikatoroka nyumbani nikaenda kukaa na yeye. Juu sababu yenye ilituma nipotee home ndio hiyo maisha yenye nakaa nyumbani. Nilitoka mimi nikaenda kukaa na huyo mwanaume. After miezi 6 hapo ndio nilijipata mimi ni mjamzito. Nilikuwa nasikia kuchoka mwili, kusikia mara nasikia kama nimechafuka roho. Ndio nilijuanga mimi hapo ndio nilijua mimi ni mjamzito. After nilikaa karibu miezi 4 akaniambia after kujua mimi ni mjamzito aliniambia atanipeleka kwao nyumbani. Niende nikajua wazazi wake. Alinipeleka nyumbani kwao akanitambulisha kwa wazazi wake. But hapo kuna msichana mmoja hakunipenda. Hiyo sasa hiyo sister in law. Kuna mmoja hakunipenda. Juu alishikanga huyo mzee wangu akampeleka na huko jikoni. Akamwambia huyo msichana umemtoa wapi? Na hata huyo msichana nimesikia roho yangu ijampenda.
but mimi mwenyewe nilisikianga venye amesema. Ndio after sasa ndio walitoka kitchen wakakuja akaelezea mama, huyu ndio msichana mwenye anataka kuoa, tuishi na yeye, hata ni mjamzito. Mama alisema, alimuuliza kwani ulimuoa akiwa mjamzito? Juu huku kuja kutueleza. Alimwambia hapana, huyo msichana nilimchukua kama hata hajakuwa mjamzito. Ndio after tumekaa na yeye miezi 6 ndio amekuwa mjamzito. Mamake alimuuliza, na mbona hukumtambulisha kitambo? Mtu anataka kutambulisha mtu ndio ujue kama umempenda ama hujampenda. Huyo alimwambia hapana, mama, huyu ndio nilitaka na ndio nitakaa na yeye, ni wangu. So venye tulimaliza, si tulitokanga na tukarudi baka kwetu. Sasa unajua aliniambia hata kuja kwetu kwa sababu nilimuelezea venye nyumbani kuko. Alafu nilimwambia nikutoroka, nilikuwa nimetoroka. Alafu nilikuwa naogopa bado baba asiniulize kwenye nilienda. So tulirudi tu kwa nyumba yetu na tukaendelea kukaa. So ilifika wakati wa kwenda kujifungua. Nikajifungua mapacha. After kujifungua niliendeo na sasa hiyo madhainilo wangu na tukaenda baka kwa nyumba sasa. Hapo ndio sijui shida mzee ilitoka wapi tena. Ilifika mahali alikuwa anakuja usiku. Sasa after kujifungua alikuwa anakuja usiku. Saa zingine anakuja kama amelewa. Hakuwa analewa before. Hakuwa analewa before. Sasa alikuwa anakuja kama analewa. Sasa ilifika mahali nikamwambia anaweza taka tuongee ndio tusuluhishe hiyo shida ya kukunywa ilitoka wapi na bado watoto ni wadogo. Ndio aliniambia, Mary, sasa mimi nitazana jukumu saa hii ya kulea watoto wawili. Nikamwambia hapana, sasa kama Mungu amenibariki na mpacha tutafanya nini? Aliniambia hapana, alianza kukaa na watoto. Akasema watoto si wake, kwa watakunanga mapacha. Ndio sasa after kukaa ndio madhainiro alikujanga. Nikamuelezea, nikamwambia venye anakujanga kama amekunywa. Aliniambia hapana Mary, nitakuchukua twende tukakae na yeye kwangu kama miezi 2. At least tukue na nguvu na watoto wakuwa wakubwa kidogo. Sasa alinichukua tukaenda tukakaa na yeye. After miezi 2 ndiye aliniambia sasa Mary umekuwa na nguvu. Sasa utarudi nyumbani. Lakini nitachukua kijana, nitamuongelesha, nimuulize penye shida imetokea. Alianza kumwambia, mam, mimi sioni kama watoto ni wangu. Watoto mapacha hata nyumbani kuna koa na mapacha. But mimi sikuwa najua kama kwetu kuna mapacha. Juu mimi hata sijui kuangalia na hata sijuangi. Mama alimwambia hapana. Kwao sasa kwa kina mzee kuna mapacha. Kuna watoto mapacha. Alimwambia hiyo inalingananga na familia. So alipata mapacha juu hata huku kwa familia kuna mapacha. Okay. Sasa kijana alianza kusema, mama, na venye mimi naenda vibarua nitakuwa napata pesa ya kulea watoto. Mama alimwambia hapana, wewe utakuwa unapata kinyo unapata unawasaidia na mimi nikipata nitakuwa nawasaidia mpaka watoto wakue. Ilifika mahali baka akaanza kuniambia itabidi tena nipate mtoto wake. Juu anaona kama mapacha si wake. Sasa nipate wake. Sasa nipate wake. Na ungepata mapacha tena. Sasa na hata ndio nilikuwa nimemuuliza. Akaniambia hapana, sasa ukipata mapacha mimi mwenyewe nitakubali. Nitakubali niwa. Sijui kama hii ujauzito ni kama ulikuja nayo. Nikamwambia hapana. Si wewe ndio ulikuwa unalalamika hapa sijapata ujauzito. Na sasa venye Mungu ametubariki wewe unaanza kusema si wako. Hiyo sasa ni kama ameanza madharau. Aliniambia Mary hapana. Ukikaa watoto wakikuwa wakubwa utabidi upate ujauzito mwingine. Ndio sasa nikubali hiyo mtoto ndio wa. Nilimwambia basi wacha kwanza watoto wakue. Ndio nitapata mwingi. Sasa after watoto kufikisha 1.5 mwaka. Hapo ndio nilijipata tena na boro nyingine ya pili. Nikaendelea nikakaa mpaka nikaenda kujifungua huyo mtoto. But nilijifungua mtoto mmoja. Hapo ndio alisema huyo mtoto ni wake sasa. Alienda akaita mama, akakuja akamwambia mama, kuja sasa uone, unaona watoto hawakuwa wangu. Sasa huyu mtoto mwenye amepata wa pili, huyo ndio mtoto wangu. Mtoto mmoja, sasa huyo nitezana kule. Mama alimuuliza, sasa ukikataa kulea wengine ule mmoja na wengine wataenda wapi? Nitakuwa nawasaidia venye nitezana. Lakini mwenye nitakuwa nasaidia sana ni huyu mmoja. Jio ndio nimeona niwa. Sasa hapo nilianza kushikwa na uchungu, kusikianga vibaya. Kama anaweza sema watoto si wake,
how comes huyu mwingine atakuwa wake? So ilifika mahali mpaka nikaenda nikaambia mama, mimi nasikia nimechoka kukaa huku. Juu hata maneno yenye ananifanya ni kama hata hataki ya watoto. Juu hata ikifika masaa ya jioni, hawezi kuja kushika wa kwanza. Alikuwa anashika huyu mtoto mdogo. Sasa nilikuwa nasikia uchungu sana kuona aoneshi ya watoto upendo. Na ni wake. So nilisikia uchungu sana. Ndio nilikaa nikafikiria kama naweza rudi nyumbani. Niende nikalelea watoto kwetu. Mimi nilikaa siku 2, nikachukua nguo zangu nikarudi mpaka kwetu nyumbani. Baada ya kufika, babetu aliniona akapiga nduru. Kwa nini? Juu nilitoka bila watoto. Na nirudi na watoto. Babangu alipigaga nduru. Akaniuliza Mary, watoto ni wa nani? Nikamwambia baba, mimi nilienda na nikaroweka na nikapata watoto. Watoto wetu waliniona wakanikimbilia mbio kama wanalia. Msichana wetu mkubwa aliniona kwanza kama amepiga magoti na kulia. Nikamuuliza shida imetokea wapi? Akamwambia Mary, huku tunaishingi na mateso. Kama huyu mama anaamka kutupiga asubuhi na mapema. Kama ni chakula, anapea watoto wake chakula, anatuambia kama tutafanya kazi huku atukuli. Sisi ni wadogo, lakini msichana wake mkubwa na kijana hawafanyi kazi. Lakini sisi wanataka tufanye kazi. Ilifika mahali mama, after sasa nikiwa tu na watoto wangu 3, ilifika mahali mama akaanza kusema, aliambia baba, ujue kama utakaa na watoto wako ama ni mimi. Mambo ni mawili, ujue unakaa na mimi ama watoto. Baba alisema, sasa mimi nitakaa na nani? Si wewe ndio chaguo ya moyo wangu. Sasa kamwambia hapana. Kama ni mimi chaguo yako, ujue kwenye watoto wako utawapeleka. Waende watafutie mama yao wachukue waende, ama si hivyo mimi mwenyewe niende. Sasa baba aliulizanga, mimi sasa mama yao nitapata wapi mama yao? Sasa mtu akitaka kukufukuza hakuna kitu anaweza kufanya. Sasa after kukaa siku 3, mama alikuja akaambia baba, nimeleta mwanaume kwa nyumba. Ati Mary alikuja nikitokea kibarua mchana, nilipata Mary na mwanaume kwa nyumba. Kukosea sana, walikuwa wamelala kitanda yenye nararanga. Tunataka sisi na wewe. Baba alichukua kiboko kama ametufukuza sisi wote. Mimi na watoto wetu. Na ulikuwa umeleta mtu? Wewe hakuna mtu nilikuwa nimeleta. Hata nilikuwa tu nampea venye alisema tumpe heshima kama mama. Hivyo ndio tulikuwa tumempea heshima, lakini ni kama alikuwa anataka tu tutoke kwa hiyo boma. Wabaki yeye na baba na watoto wake. Baba alitufukuza jioni akasema mtoke mjue kwenye Mary mtaenda. Kwenye mtakuwa mnaenda kukaa mjue. Juu hiyo ni tabia mbaya sana kuleta mwanaume kwa hii nyumba. Kamwambia baba hapana, hata siwezi fanya kitu kama hiyo. Na ninajua hata ni vibaya. Mimi nilirudi tu kwa ule mzee. Huko ndio nilirudi. Nalienda tu na watoto wetu na sasa watoto wangu. Nilienda nikaelezea mzee. Mzee akaniambia Mary, ulijiondoa wewe mwenyewe hapa na umerudi wewe mwenyewe na watoto ni wa nani? Nilimwambia mimi nilienda nyumbani na nilifukuzwa na baba. After bibi yake kuniekelea. Aliniambia Mary, sasa kurudi si shida, lakini utajua kwenye nao watoto wataenda wenye. Utajua kwenye watoto wataenda. Na yeye pia anataka kubaki na watoto wake. Yeye alikuwa anasema mmoja tu ndio wake. Sasa alisema nijue kwenye watoto wetu wataenda. Sasa sisi tutabaki huko, lakini nijue kwenye watoto wataenda. Sasa hawa wawili wetu. Nilimwambia hakuna sasa penye wanaweza enda juu tumefukuzwa na baba. Sasa sisi wenyewe tutaenda wapi? Hapo niba kulikuwa na mama alikuwa hapo na alikuwa anaona yenye nilikuwa napitia huko. Sasa niba akaniambia, Mary, juu unaona challenges zenye unapita, ukisikia umechoka kwa hiyo boma, wewe utakuja tutakuwa tunakaa na wewe. Nitajua venye nitakufanyia wewe na familia yako. Nilimwambia sasa nitakaa aje na wewe na uko na familia yako. Tutakaa aje na wewe? Na mimi unajua niko na watoto 3 na sasa watoto wetu 2. Akaniambia usikuwe na shida. Ukisikia hiyo boma imekuchokesha wewe alikuwa sasa neiba yangu. Nikienda kwenda kutafuta kibarua, tulikuwa tutapatanaga na yeye. Sasa baada ya kukaa huko kwa mzee wangu, after kukaa mwezi mmoja, sijui nani alienda kuambia mother-in-law, nilikuja na watoto wetu. Kuna sister mmoja hapo ananipendanga. Kwanza venye alisikia hivyo, alikujaga mbio sana. Tulikuwa distance kidogo sana. Mimi na sasa mother-in-law. Huyo sister alikujaga mbio sana mpaka kwangu. Kaniambia Mary, ni venye sikuwa nakuambia.
hii sikuwa nakutaka kwa hii boma. Na sasa kusukia sana nimesikia umeleta watoto wenyu wapi? Na nilikuwa nimesikia ulikuwa umeshatorokanga. Nikamwambia hapana, ni mambo ya nyumba, ni venye tulikuwa tumekusana na mzee kidogo ndio nikaondoka nikarudi kwa. Lakini nilirudi. Aliniambia hapana wewe, huko hatutaki brother yetu akuwe na mzigo mpaka apate pressure. Sasa watoto wenyu umewaleta wa nini? Nikamwambia hapana, unajua baba alioanga nyumbani na huyo mama yeye ndiye alikuwa kama yeye ndiye amekuwa control baba huko. Kenya anasema ndio baba anasikiliza. Aliniambia Mary, we itabidi ungangane na familia yenu. Warudishe ama muhame. Mambo ni mangapi? Na akatoka akaenda. Sasa venye jioni mzee alikuja nilimuelezanga, venye sister yake amekuja na kaniongelesha vibaya. Aliniambia Mary, mimi sasa sina maneno ya kuongea kwa hii nyumba. Venye umesikia sister yangu amesema ni hivyo. Sasa wewe mwenyewe uendi kazi. Tutafanya aje? Kamwambia hapana. Nitakuwa naenda kibarua juu msichana wetu ni mkubwa, nitakuwa naenda kibarua na mwachia watoto. Kenya nitakuwa napata tutakuwa tunasaidia isikue basi ngumu ni kwako. Niliona hakukubali ati venye mtu anakubalingi ni ukweli amekubali. Niliona amekubali shingo upande. Sasa mimi nilikuwa naamka naenda mlima. Naenda napewa kibarua ya kulimisha. Za zingine unaweza kosa lakini watakupea viazi ama mahindi. Unaweza rudi nayo nyumbani. Sasa nikikuja nayo Kenya nimepata ndio tulikuwa tunakuja tunakula na yeye anatuongeza Kenya yako nayo. Lakini ilifika mahali wakaenda kushikana wakio sasa kwao nyumbani. Wakaenda wakashikana wote venye watatufukuza. Sasa walikujanga mama na huyo msichana sasa na mzee wangu. Akaniambia Mary, kuna kitu mama anataka kuongea, hajafurahia. Mama alikuja akaniambia Mary, sasa tumechoka naye kwa hii boma. Fanya aje, beba watoto wako na watoto wenyu muondoke mwe. Brother yetu tutamtafutia bibi. Nilimwambia hapana, wacha tusikie nini ya mzee venye atasema. Tusikie maneno yake yenye atasema. Aliniambia Mary, mimi sina maneno yenye nawezaongea. Juu siwezi ruka mama yangu. Kenya amesema ni hivyo. Sasa nilimwambia basi mtangoja mimi nijipange ndio nipate juu hata sina ati nikitoka hapa sina ati nyumba naweza enda nikaange. Naona tulifukuzwa kwa baba tuwezi rudi. Aliniambia Mary, hebu jueni venye mtajipanga. Ndio nilikumbuka ule mama alikuwa ameniambia nikipata shida nitaenda kwake. Sasa nilichukua watoto wangu nikaenda nao na sasa watoto wetu nikaenda mpaka kwa huyo mama. Sasa nienda nikamuelezea nimefukuzwa. Akaniambia Mary usikue na shida. Mimi ni hakuwa mama mdogo, alikuwa tu mama mzee hivi. Aliniambia Mary, mimi nitakukubali venye uko. Wewe utakuja hapo ukae na watoto wenyu na watoto wako. But mimi sitakwambia ukae chini. Utakuwa unaamka asubuhi, wewe unaenda kutafuta kibarua. Ndio ukuu unajua Kenya watoto watakuwa na hata wenyu. Na ndio uone kama unaweza pata kazi iko na pesa, ndio usomeshe hata watoto wenyu. Unaona wewe ukusoma, ndio upate pesa uwasomeshe. Nikamwambia ni sawa. Nilimshukuru sana nikamwambia si kila mtu anaweza penda anishikilie mimi na familia yangu. Lakini wewe Mungu amekushika umenisaidia. Mimi niliamka anga asubuhi, nilikuwa tunaenda mlimani kutafuta kibarua. Hapo ndio nilipatana na mama mmoja akaniuliza kama anaweza mfanyia kazi ya nyumba. Nikamwambia siwezi kataa, bora pale kuna pesa. Aliniambia atanipea kazi nitakuwa naamka asubuhi 6, naenda nashinda huko kwa boma yake. Asubuhi natayarisha watoto na jioni na waendea. But sasa nitakuwa nafanya bado usafi kwa hiyo nyumba, nafua na ninaosha vyombo huko na natengeneza nyumba. Nilimwambia mimi sina shida na akaniambia atakuwa ananilipa 250. Kila siku. Kila siku. Alikuwa ameniambia mwisho wa mwezi itakuwa inakuwa 6,000. Nilimwambia hapana, sasa ukinilipa mwisho wa mwezi kwetu kutakuwa na challenges. Juu mimi ni familia, mimi ndio naangalia boma yetu. Na sasa niko na watoto 3 na niko sasa na wetu 2. Na ule mama hawezi nisaidia. Akaniambia basi nitakuwa nakulipa hiyo pesa kwa daily. Sasa nilikuwa tu naamka asubuhi yangu, naenda nafanya kazi yangu na nalipwa. But ilifika mahali mzee akasema sasa bibi asikuwa anaenda kazi. Achana na hizo kazi, alee kwanza watoto. Sasa aliniambia nilikakaa huko kama mwaka moja. Aliniambia Mary, sasa mimi niliambiwa na mzee niache kazi. Na sasa hata nikiweza acha, si utakaa unakaa hapa kufanya kazi. Wewe utabidi uende zako. Juu sasa naona mimi nitakuwa nafanya kazi kwa nyumba juu hakuna ati venye naweza kaa kwa nyumba nishinde hivyo. Nilimwambia ni sawa. Venye sasa nirudi kwa nyumbani, nikaeleza huyo mama. Ndiye aliniambia kama naweza penda kwenda nje ya ng'ambo. Nilimwambia aliniambia kuna mama beshte yake anapelekanga watu.
ata anaweza ni connect na yeye anipeleke. Aliniuliza uko na birth? Hapana, mimi nimwambia tu niko na ID peke yake. Akaniambia huyo mama ana connect kila kitu, anatafutia mtu kila kitu mpaka uende. Aliniambia, nilimwambia ni sawa. So kabla hiyo process ianze, bado mimi nilikuwa naendelea kazi. Nilikuwa naenda tu kazi vibarua zangu. Naenda nafanya kazi vibarua. Kenye napata tunakuja tunakulania nao. After kukaa kama mwezi mmoja, huyo mama ndio alipata passport. Yako sasa? Yangu sasa. Akaniambia passport imetoka. But nitafanyiwa medical. Sasa sikufanyia passport, after passport sikuwa nimefanyia medical. Wenye passport ilitoka ndio niliambiwa nitafanywa medical. Yeye huyo mama tu ndiye alinigaramakia medical. But huyo mama mwenye tulikuwa tunakaa na yeye aliniambia, Mary, unajua hata ukienda kazi ukigaramikiwa hizo vitu zote, hiyo ni pesa. Hata ukienda kazi ujue mama tutamlipa pesa yake. Juu amekusimamia passport, amekusimamia medical na hata birth certificate. So huyu mama hata ukienda kazi ujue utampea pesa yake. Sasa unajua mimi sikuwa najua venye pesa zinafanyangwa ama pesa zinatumangwa aje. Sasa yeye ndiye aliniambia pesa utakuwa unajiwekea. Juu aliniambia ukiwa uko nje ya ng'ambo huwezi jiwekea pesa Mary. Unaachia mtu account yako ndio atakuwa anakuwekea pesa. Sasa nilimwambia ulienda wapi? Nilienda Saudi. Sasa mimi nikamwambia sasa si wewe utajua tu venye utanisaidia juu sasa hata mimi mwenyewe sijui, sijawahi enda huko na sasa sijui. Aliniambia sasa mimi ndio nitakuwa naacho na pesa zako zote. Mwezi wa kwanza na wa pili tumulipe. Mwezi wa tatu sasa ndio nitakuwa naanza kukusevia pesa. Juu sasa unaona tukimulipa kidogo itakuwa inabaki kidogo. Kidogo ndio inakuliwa na watoto wako na watoto wenyu. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Sasa after hiyo mwezi wa tatu niambia nitakuwa nanisevia pesa. Ndio atakuwa ananiwekea nikikuja nikitoka nje ya ng'ambo nikikuja at least nitakuwa na pesa yangu. Atakuwa ameniwekea. Yenye nitaweka biashara yangu ama nitafanya kitu yoyote. Nilimwambia mimi ni sawa. So ilifika wakati na nikatoka nikasafiri mpaka Saudi. So after kufika mimi niliondoa na mama. Msichana akwa mama sana, alikuwa msichana. Yeye ndiye alinichukua. Akanipeleka mpaka penye nafaa kufanya kazi. So after mimi kuingia huko, alikukujia wapi? Alikujia huko kwa nini, kwa airport ya huko. Okay. Sasa venye alinichukua, sasa alinipeleka kwenye nafaa kwenda kazi. But nilifika kaa nimechelewa. Ilikuwa masaa ya jioni. Alifika na akanikaribisha, akaniambia hapa ni nyumbani karibu. Sasa mimi nilishukuru. Aliniambia sasa saa hii huwezi ezana kufanya kazi. Sasa kazi mpaka Sasa alinipea chakula, akanionyesha bafu penye nitaenda kuoga na sasa penye nitalala. So venye sasa hiyo siku ikaisha, asubuhi yake ndiye aliniamka akanionyesha penye nitakuwa naenda napika chai, penye nitakuwa napika chakula. Sasa akanionyesha kazi yenye yote nitakuwa nafanya ya nyumba na sasa kunionyesha venye hiyo boma iko. Aliniambia Mary, unajua mimi sikaangi huku. Sasa huko ni kama kulikuwa ushago. Sasa aliniambia mimi nakaanga tao. Mimi huku nakuja kuangalia tu mama. Juu mimi namletea dawa diaper. So nikamwambia ni sawa. Akaniambia nitakuonesha kazi after kukunywa chai, akaniambia nitakuonesha kazi yenye utakuwa unafanya. Alafu huku kuna mgonjwa, utakuwa unamwangalia. Sasa mimi nikienda huko sikuwa na expect kama naweza pata shushu. Nilikuwa na expect wengine nipate watoto ama nipate tu mwenye sasa hiyo boma. So mimi nilioneshwa sasa nilikuwa naoneshwa kwa room yenye nitarara, sasa kwa room yake. Sasa na akanipeleka mpaka kwa room ya mama yake. Akanionyesha mama yake. Mimi mwenyewe nilistuka. Mama amukangi, yeye anakuanga tu hapo amelala. Yeye ni kubadilishwa. Sasa yeye anafungagwa diaper. Yeye ni kubadilishwa tu. Anapeango nini? Anapeango kama ni uji, kama ni maziwa, anapeango na silage. Hiyo ndio huwa anapewa. Sasa kuna venye anakuonesha venye utamweka ndio umpe hiyo maziwa. So mimi mwenyewe hata nilistuka kupata huyo mama hapo. Na sikuwa na expect hivyo. So mimi alinionyesha mpaka kumbadilisha diaper. Akanionyesha venye nitakuwa na msimamisha na mpanguza ndio asikue ananuka. So kuna time alikuwa na kuna time ya kuamka, kuna time ya kumpea maziwa. Kuna time ya kumbadilisha na pia kulikuwa na time ya kumtoa hiyo diaper na kumfunga.
So time mingi ilikuwa inaishia kwake. Alikuwa na kazi mzito. Juu sasa mimi ni mtu mdogo. Just imagine ukibadilisha mtu na ni mkubwa, ni mama mzee. Juu wako mtu mdogo. Sasa hiyo picha yani iko inaingianga mzuri. So sasa unaona huwezi ongea na ni kazi umeenda. So mimi niliendelea na kazi yangu. Alikuwa anakuja kila mwisho wa mwezi. Ndio alikuwa anakuja kuenda kunitumia pesa. Anakuja ananieleza juu alikuwa anatumia Tuko huko kuliko ushago penye tulikuwa tunakaa. Alikuwa ananieleza amenitumia pesa, ametuma nyumbani pesa. Juu sasa alikuwa ameambia sasa mwenye alinileta, alimwambia penye atakuwa anatuma pesa. Okay. So alikuwa anakuja ananiambia Mary, nimeshatuma pesa nyumbani. Sasa alikuwa ananiambia kuna vitu sasa diapers zikiisha ama dawa. Alikuwa anasema zikiisha anapigiwa simu, anaelezewa ndio anakuja nazo. Alafu pia alikuwa anaongea na huyo mama yake kumwambia penye asikii poa ama penye ana feel. So alikuwa anakaa kama anakuja. Okay. So ilifika mahali contract yangu ikaisha. But walikuwa wamekataa niende nyumbani. Alikuwa ameniambia niongeze contract, nikae huko. Kazi ilikuwa mzuri. Kazi ilikuwa mzuri. Sasa unajua pangu ni venye sikuwa na otherwise. Hiyo kazi ya kubadilisha mama ilikuwa kazi mzito sana. Ilikuwa na challenges mzito sana. So venye aliniambia nimwambie hapana, mimi niko na watoto na ninaweza taka kwenda kuangalia. Akaniambia unaweza taka kurudi. Nikiweza pata nafasi mimi mwenyewe naweza rudi. So ilifika wakati na nikajipanga. Sasa asubuhi yake ndio nipeleko airport. Ndio ndege ilikuwa imebukiwa ya masaa ya jioni. Sasa unaona unafaa kuenda leo ndio asubuhi yake mpangwe. So ilifika wakati na nikarudi nyumbani. So kurudi nyumbani unaona sasa nikiwa hata airport hakuna mtu naweza mpigia wenyu. Ati sasa venye mtu anafurahia kuendea na watu wao. So mimi siko na mtu wetu ateneza mpigia anikujie. Hata huyo mwenye nilikuwa nakaa na yeye ange make kunikujia. Sasa nilitoka tu huko mpaka sasa kwa huyo mama nilikuwa nakaa. Baada ya kukuja niliingia kwa nyumba. Nilikuja nimekimbililia na hako katoto kangu sasa kadogo. Kalikuja kaka amenikimbilia na hao watoto wetu. But sasa unajua wako wananijua. Niliwacha wakiwa wadogo. So hata hiyo miaka nimeenda 2 walikuwa wameshanisahau. Sasa wako wananijua. Sasa walikuja tu amenikimbilia. Sasa ndio nilikaa hapo chini nikamuuliza na watoto wangu mapacha wako wapi? Huyo mama aliniambia hebu kaa chini kwanza Mary nikueleze. Sasa ndio kwanza nielezea kwanza alianza kuambia sasa sister yangu na huyo brother yangu akaanza kumwambia ndio Mary wenyu. Alikuwa kazi ni nyinyi alikuwa anatafuti. Sasa kadogo angekelezea juu hata akikelezea kaezi shika. Baada ya kukaa mimi huyo mama aliniambia Mary watoto wako walipasi. Mimi nilianza kustuka, nisikia kama anezalia. Sasa nikiexpect challenges zenye nilikuwa napitia huko na nimekuja nimepata watoto 2 wamepasi. Wakati hakukuambia? Hakuniambia. Ukiwa Saudi? Hakuniambia nikiwa Saudi. Nilimuuliza watoto walikufa na huku walipasi na huku niambia. Aliniambia Mary nilishindwa kukuambia. Juu hata ningekuambia ungestuka na ungeshindwa na kazi. Na hata wenyewe waezi kupea ruhusa ukuje uzike watoto wako. Wanakupea tu pole ukiwa wapi. Waezi ruhusu ukuje uzike watoto wako. Nilimwambia na mimi mbona hukuniambia hata heri uambiange mtu asitukange. Ndio hata ukingangana na kazi yako ujue kuna watoto 2, ujue kenye unangangania. Aliniambia Mary mimi sikumake kukuambia na nikamuuliza na watoto waliziko wapi. Juu mimi siwezi kuamini sijui kama ni watoto uliuza ama ni watoto ulipeana. Aliniambia hapana Mary hao watoto uliwaacha wakiwa na lemunia. Nikamwambia hao watoto nikitoka after niende Saudi hao watoto walikuwa nashikikanga. Hao watoto 2 walikuwa wamegonjeka lemunia. So ilikuwa inafika mahali unapata wameshikika wanakaa wakistuka. So akaniambia Mary ilifika mahali usiku hao watoto wakashikika sana. Mpaka hauwezi pata pahali usia tunaweza saidika. Mimi nilijaribu venye nawezana but hao watoto walipasi. Sasa nikamuuliza na watoto wenyewe uliwazika wapi? Juu sasa hata hapo kwenye unakaa si kwako ni kurent umelent. Aliniambia Mary mimi nitatoka na nitakupeleka penye watoto wako niliwazika
na mpaka nikuoneshe hapo. So mimi nilishindwa venye naweza sema, nilisikia tu nimestuka, nimeisha nguvu. Hata sikushughulika kuuliza kwanza pesa yangu. Nilishughulika kwanza kujua penye watoto walizikwa. So mimi alinitoanga mpaka pali panaitwa Longonot. Pali watu huwa wanazikwa wote tu penye wenye wana mashamba. Penye huwa wanazikwa. So alienda na akanionyesha Mary, hapa ndio nilizika watoto wako. Juu sina pengine nilikuwa ningewazika. Na hakukueleza ukiwa Saudi wewe? Mimi hakunieleza nikiwa Saudi. So mimi nilimwambia hapa ndio ulinizikia watoto, na kwani walishikwa na shida gani hiyo kubwa mpaka imefika mahali mpaka watoto wamefika wakupasi. Hapo ndio niambia watoto walishikikanga usiku na hata hakukuwa na dawa na hakuna venye angewasaidia. Yeye alitokanga na akaenda mpaka kwa chief ndio awaelezee juu haezi nyamazia hivyo isilete kesi. So alienda kwa chief na akaoneshana venye watoto wako na akaulizwa penye shida ilikuwa. Hapo ndio aliwaambia shida yenye ilikuwa na watoto walikuwa na lemuni yenye walikuwa wanakaa wakishikika. So nilishindanga venye nitasema. Sasa after kunionyesha penye watoto walizikwa, tulirudi nyumbani. Hata nilikaa tu kwa kitanda, nimwambia aache tu nikae kama 1 hour, ni relax kwanza. Stress ya watoto kwanza iniishe. Juu nikienda huko nilikuwa tu Kenya ilikuwa imenituma ya Saudi, nilikuwa tu niende nitafutia watoto wakae trust life mzuri. Juu sasa unaona nyumbani hatuna maisha mengine, ati tunaweza sema ati baba anaweza tusaidia. Sasa Kenya ilikuwa imetuma niende huko, hata nilimwambia Kenya ilikuwa imetuma mimi niende huko jia watoto. Sikuwa na kitu kingine, watoto wakule na wakae maisha mazuri. Aliniambia Mary, ya Mungu imeshafanyika. Na kuna venye tunaweza kusaidiana ati watoto wanaweza rudi. Ya Mungu ilishafanyika. So nilimwambia ni sawa, juu hata nikasirikia wapi, hakuna venye watoto watarudi. After kukakaa ndio nilimuuliza pesa yangu, ndio hata nilikuwa nimemwambianga ikifika mahali watoto hawapeleke shule, waende wasomange. Akuwa anatoa kidogo na kidogo anibakishiange. Ndio watoto wakuwa nasoma, juu alipiangu ati kila siku ama kila mwezi. Sasa atakuwa analipia siku yenye wanafukuzwa shule. Huyo mmoja kidogo. Wakati ulikuwa Saudia, mlikuwa mna communicate na yeye? Na simu. Na hakukwambia watoto wameugua? Hapana. Ndio wakafariki? Lakini sana sana tulikuwa kuongea na yeye, yeye hakuwa na simu. Nilikuwa naongea na ule agent mwenye alinipeleka. So nikitumia pesa, yeye ndiye alikuwa anaenda kumpelekea. Akitumia pesa ndiye alikuwa anaenda kumpelekea ripoti. Huyo mama hata hakuwa anapeleka watoto shule. Alipeleka tu mmoja na hata alifika class 2. Akienda 3 alikuwa anafukuzwa, anakaa nyumbani, akirudi shule anafukuzwa. Huyo msana hata alikuwa msana mkubwa sana, msana akiwa na miaka 14 na ako darasa la 3. Sio msana ni mkubwa sana. So sasa mimi after kukuja niliuza watoto kama wanaenda masomo iko aje, ananiambia watoto wasomangi. Ati sisi Mary tulikuwa tunaenda shule tunafukuzwa. Tulikuwa tunaenda shule tunafukuzwa mpaka ilifika mahali mama akasema tusikue tunaenda shule. Kuliko tuenda shule tulikuwa tunafukuzwa, tuache kuenda shule. Ndio nilimuulizanga pesa yangu yenye ilibaki, ndio nijue ni kazi gani nitaweka ama nipeleke watoto shule. Mama alimpea story nyingine akaniambia ati pesa ilishia kwa watoto. Ati alifanya madhishi ya watoto. Nikamuuliza pesa yote. Ukipiga hesabu pesa yenye nimefanyia huko ni pesa mingi sana. So hiyo pesa iwezi kuwa imeisha na hata watoto waendangi shule. Huyo mama aliniambia hapana Mary, mimi pesa ilishia kwa watoto wako wagonjwa. Juu walikuwa wanakaa wanashikika na wapeleka hospitali na hiyo pesa yako. Mpaka watoto ndio unaona maana wako wanaenda shule. Huyo msana wetu mkubwa ndio alisema hapana Mary, huyu mtoto wetu watoto wako wanagonjeka sana. Kumbe huyo mama alikuwa ameleta mwanaume walikuwa nakula nao pesa yangu. Wewe ulikuwa una expect pesa kama ngapi hivi? Nilikuwa na expect hata kama nitapata hata 1200 itakuwa mzuri. Sasa sikuwa na expect mingi. Hata kama ningepata 200 ingekuwa sawa, ingenisaidia juu unaona nilikuwa nimemwambia apeleke watoto shule. Sasa hiyo pesa hata angemake kuniekea pesa mingi. Mimi hata ningepata 1200 ingekuwa at least hiyo ingenisaidia. Aliniambianga Mary, pesa yako ilishanga. Watoto walikuwa wanaendanga usiku. Huyu msana wetu mkubwa ndiye aliniambia hapana Mary, kuna mzee alikuwa anakujaga huku na wanaenda sasa, walikuwa naita huyo mama auntie. Sasa alikuwa ananiambia Mary, unaona huyo auntie walikuwa wanakuja na baba mwingine huko anatuambia tumuite Aniko.
Sasa huyo Aniko walikuwa wanaendaga na yeye. Anakuja hata anakaa karibu siku 2 kama hajakuja. Sasa nilikuwa nauliza na mko mnabakiki na nani? Tulikuwa tunabakiki tu hapa kwa nyumba. Sasa huyu msichana wetu mkubwa alikuwa anajua kupika uji. Tulikuwa tunabakingi hapa na mimi na sasa watoto wawili sasa. Nikamuuliza na mko mnakula nini? Kulikuwa na unga ya ugali. Alikuwa anatuambianga tupike uji. Na manguo juu sasa unajua nilikuwa namwambia nilikuwa natumanga huyo mama hiyo agents. Kuna siku nimwambianga atoe pesa yangu ya mwezi. Akwanunulia chakula juu nikitoka watoto hakuwa na manguo. Nikamwambia hiyo pesa yangu ya mwezi mmoja ukiwatolea yao ya chakula hiyo ingine uwabaie manguo juu hata hawakuwa na manguo. Sasa nilitumanga huyo agent aende amwambie. Sasa hata nilikuwa nauliza nangu mango yenye mlibai yangu hata hakuna kitu tulibai hiyo mili. Huyo mama huyo auntie alikuwa anatokanga huku na Aniko wanaenda hata imagine alikuwa anakaa hata siku 2 kama hajawahi kuja kuangalia watoto. Huyo msichana mkubwa ndiye ameacha na watoto, yeye ndiye alikuwa anawapikia uji. Na sasa hiyo wewe penye huko unangangana tu. Unaamka asubuhi yako mapema. Unaamka kufanya kazi yako lakini pesa yangu ilikuwa inakuliwa na huyo mama. Hata watoto wako venye watoto wanakulanga mzuri. Watoto tu unaweza pata wameambiwa wapike uji. Kama za zingine wameambiwa tu wapike chakula hivyo hivyo. Yeye mwenyewe pesa yangu ndio alikuwa anakulanga na huyo mwanaume. Sasa ndio nilimuulizanga aje. Sasa pesa ilishanga yote, watoto kuwapeleka shule. Na hata hakuna kenye ulifanya. Aliniambia Mary, hiyo ndio shukrani yako. Baada ya kukusaidia hivyo vyote hiyo ndio ilikuwa shukrani yako. Nilimwambianga hapana mtu hata kama si ati siwezi kosa shukrani. Hata mtu anaweza pata hata umefanya hata at least hata kitu kidogo. Ukiangalia ngwenye iko na watoto wanakaa kama ni chokora. Na sasa hiyo ati mimi nimeenda kuwahasulia penye niko. Wanakaa kama ni chokora lakini wewe maisha ilibadilikanga. Aliniambia hapana Mary, hiyo ndio asante yako. Wenye umeona unifanyie hivyo. Nilimwambia hapana, acha tu nitavumilia hapa. Mungu atanisaidia tu, nitapata nguvu. Na nitapata tu chance nyingine ya kuenda. Aliniambia Mary, kama hivyo ndio umeona, mimi hata siwezi kaa na wewe tena. Wewe chukua virago zako, uchukue watoto wanyu. Mutoke muende kwenye mtaezano. Sasa akakufukuza bila pesa? Bila pesa. Na nichukue tu watoto wetu niende bila hata vitu hata kaa ni vitu vyombo twa nyumba. Hata hakuna. Aliniambia Mary, kama hiyo ndio asante yenye uko nayo, chukua watoto wenu. Muende kwenye mtaenda. Juu kama hiyo ndio asante yako. Nimwambia sasa hata umenifukuza. Mimi sina mbele hata nyumba. Hata watu wanasikia aje kwa hiki kijiji na nilikuwa nimetoka ng'ambo. Hata watu walikuwa ile siku yenye nilikuja watu walikuwa wananiangalilia tu venye nimekuja. Sasa nikitoka tu kwa hiyo boma nibeba tu tunguo twangu natoa watoto wetu tukatoka bila hata na sasa ni mtu ametoka nje ya Kenya. Tumetoka kazi. Sasa ndio nilitoka tu huko nikakuja huku Naivasha. Ndio nilikuwa nasikia kuna kukosangi vibarua. Sasa sisi unajua tulikuwa tunalala kwa kibanda kabla tupate nyumba. Imagine umefukuzwa hakuna penye utaenda. Hakuna ati mtu wenyu huko ati ama sister yako sasa ni wao wenye tu niko nao. Ati hakuna ama mama tujui penye sasa aliendanga. Hakuna venye tunaweza expect ati tutatoka uende hapo kwa mtu ujishikilie. Hakuna. Nilitoka tu venye nitokanga huko. Nikikuja miguu mpaka nifike huko. Kwa tunalala na watoto wetu kwa vibanda. Penye tuwezana mpaka siku yenye tulifika huko. Sasa penye nilifika tu stage ya kwanza nilipatana na mama. Kaniuliza umeenda wapi? Kamuuliza huku naweza pata vibarua. Juu mimi nataka nitafute vibarua, nipate pesa, nikomboe nyumba. Ndio niweza nikukaa na watoto wetu juu mimi nilikuwa kazi, lakini mama mwenye nilikuwa nimeachia watoto alikula pesa zangu zote. Aliniambia Mary, sasa huku huwezi kosa kibarua, ukipanda mlima kibarua huwezi kosa, ama uendage nyumba za watu, unapata kazi. Huwezi kosa vibarua huku ni mingi. Hapo ndio nilipatana na huyu sasa mama mwenye nakaa na yeye. Nikamweleza shida yangu, akaniambia nikuje tukaekae na yeye. Lakini aliniambia yeye ako na watoto wake wakubwa. Sasa aliniambia Mary, hata mimi niko na watoto hapa wananiangalia. Sina venye naweza kusaidia, ati nikwambie ukaange kwa nyumba, kuna kusaidia. Aliniambia wewe utakuwa tunaenda kibarua yako. Ndio kwa unapata chakula unapikia watoto wenu. Aliniambia atanipea sufuria zangu na anipea karumu kamoja. Tumbo langu ilikuwa moja, anipea tu karumu kamoja. Nikuwe nakaa mimi na watoto wetu. Na akanipea tu sufuria twangu.
Sasa mimi nilikuwa za zingine unaweza enda kibarua ukose. Za zingine unaweza enda upate. Unaona? Sasa unajua yeye amejiandika kazi. Si kama mimi ninaenda kibarua. Yeye amejiandika kazi pale pake. So ilikuwa inafika mahali unakosa unalala tu njaa kama wamepika. Hakuna kitu venye anaweza kusaidia. Alafu mtu akitaka kukufukuza hawezi kuambia uondoke. Walikuwa wanatoka tu na huko. Sasa tulikuwa tunakaa tu table. Tunakaa tu sisi wote. Sasa mtu alikuwa anakuja tu na chakula. Sasa yuko na mtoto na sasa kuna hao wawili wadogo. Kuna sasa huyu unaona huyu mkubwa, huyu ana understand. Sasa anakuja anakaa kwa meza na anakula na watoto wake kama nyinyi mmemwangalia. Sasa sisi tumeshakosa. Sasa hakuna kitu ninaweza fanya. Nyinyi mnakaa hapo wao wanakula, mkimaliza mnaenda kulala. Ilifika mahali mpaka huyu msichana wetu mkubwa akaniambia Mary, kama tuwezi toka twende tutafute mama kwenye aliendanga, ama basi hata kwa baba turudi. Nikamwambia hapana, kwa baba tuwezi rudi. Unaona venye alitufukuzanga na hata tujuange penye aliendanga. Sasa tuwezi rudi. Na sasa hata mama tutamtafuta, tutamwanzia wapi? Na venye hata yeye alitoka hajawahi rudi kuja kutafuta. Mimi nilifika mahali mpaka nataka kutafutia msichana children home. Waende na huyu ndugu yangu, at least nibaki peke yangu. Nikuwe naenda kuwaso na huyu mtoto wangu mmoja. Sasa huyu sister yangu ndiye aliniambia, Mary, ama tufanye aje tujitoe uhai sisi wote. Tuache ukai maisha yenye tunakaa. Nimwambia hapana, tuwezi jitoa uhai. Sasa tukijitoa uhai tumejisaidia na nini? Itafika tu siku Mungu atatusaidia, tutapata, ama nitatafuta namna venye naweza waacha niende kazi tena nje ya Kenya. Sasa wakukaa na watoto ndio wanakuwa shida. Unajua kupitia hata ikuangi ngumu kama upitie kitu na watoto wenu wakae mzuri. Sasa unaona niliongea na mwenye nakaanga na yeye, nikamuuliza kama anaweza tafuta tu agent, anaweza nipeleka kazi nje ya Kenya. At least watoto wakae mzuri. Unaweza enda za zingine unapata kibarua, ama yeye anakula tu na watoto wake, lakini nyinyi mnaweza wakaa tu hapo kama mnawaangalia. Na niko na mtoto mdogo hapo, ananiambia mama nataka chakula na hata una kitu unaweza mpea. Sasa nilimuuliza kama anaweza niangalilia watoto, mimi niende nje ya Kenya. Niende nitafute tena kazi. At least nione nitakuwa nawatumia kidogo na mimi sasa nilijanjaruka. Nawatumia kidogo na mimi nijiwekee kidogo. Sasa ilifika mahali akaniambia hapana, mimi siwezi kubali kuacha na watoto wako. Na watoto wenu siwezi kubali kuacha na watoto. Ni mtu angangane na hali yake. Huyo mama aliniambia hawezi niangalilia watoto. Sasa nimuuliza shida itakuwa wapi? Aliniambia hapana, hawezi niangalilia watoto. Watoto wanapotaka watoto wakienda kwa shule. Mpaka msichana wetu mkubwa analia. Sasa mimi niko darasa la 3 na mimi ni msichana mkubwa. Na wengine wako watu kama lika yangu wako class 8. Sasa namwambia mimi nitafanya nini? Na mwenye nilikuwa nimeacha kusomesha alikataa kukusomesha na pesa alikula yo. Kaniambia Mary, ungemwachia pesa yako. Nikamwambia mimi sikuwa mjanja. Na hata bado unaona nilikuwa mdogo, sikuwa na welevu yangu. Sasa watoto kukula inakuanga shida. In case unaweza enda upate kibarua na ukose. Mpaka inafika mahali mama ananiambia ati mzee wake ananikataa. Sasa mzee anasema tutafute nyumba, twende sisi wenyewe tujikai. Sasa watu wakae maisha yao. Sasa namuuliza, sasa mimi mnaniambia mnanifukuza niende. Mimi sina manguo, sina ati kitu naweza enda ati nichukue ati nyumba nikae na watoto. Kama ni nguo tu tutatoka na hii nyumba, na hata watoto kupata nguo ni shida. Usipoenda kwa mtu umfulia akuulize mko na watoto, unamwambia akuone nguo kidogo, akwambie bwende wapime hizi nguo kama zinaweza watoto wanapatikianga tu hapo nguo. Kupata nguo inakuwa shida. Juu sasa mimi mwenyewe nitaenda kibarua, nitapata pesa ya kununulia manguo ama nitapata pesa ya kupika ya kununua chakula. Kama leo unaweza enda upate, kesho ukose, hiyo kesho nyingine ukose, hiyo kesho nyingine upate. Unaona pesa yenyewe utapata na kibarua si tunalipa pesa mingi. Unaweza enda kuanzia asubuhi mpaka saa 11 unalipwa 250 kulima. Unaona hiyo pesa unanunua nayo chakula, hakuna kitu yenye inaweza baki. Inafika mahali mpaka watoto wetu wanaanza kulia, wakiniuliza kwani hii ni maisha gani wanapitianga. Sasa namwambia tu itafika tu siku Mungu atatubariki na tutatoka kwa ishi. Mpaka ilifika mahali mpaka msichana mgonjwa mkubwa akagonjeka kifua.
Anakaanga akikohoa. Unaona za zingine anakaa tu anasema anashindwa kupumua. Na sasa mimi sina ati pesa naweza mpeleka hospitali ama aende angaliwe shida ni nini. Sasa unaona mimi mwenyewe nashindwa hata ni aje, kama ni pesa ya shule hakuna, wenyewe wasomangi wakae kwa nyumba. Huyo mama mwenye tunakaanga nao wanasomanga. Unaona yako na uwezo. Sasa mimi sina. Ati naweza walipia shule na niwanunulie chakula. Mimi ni chakula tu nitawanunulia peke yake. Passport iko? Passport niliacha kwa huyo mama. Huyo mama tu alinifukuza, hata hakuna kitu tulibebanga. Sasa apart from kwenda nje ya Kenya, hapa Kenya ni biashara gani ambayo unaweza fanya ama ni kazi gani ambayo wewe unaweza fanya? Hata nikiweza pata pesa naweza weka green grocer. Hata sana nipate tu wao watoto waende shule na hata pakukaa. Unaona pakukaa hata ni shida juu sasa imefika huyu mama pahali na niambia mzee wake na nikataa. Nikae kwa hii nyumba. Sasa kila mtu ajipange aende kivyake. Sasa unaona mimi hata sina ati kitu yenye naweza enda, hata nikipata nyumba ati naweza enda nikae nayo. Kama nguo ni shida, chakula ni shida, mimi naweza pata ati kitu naweza enda nikae ati nipate nyumba nijilipie. Mattress hao ndio wametupea wenyewe. Huwezi beba kitu yao. Unawaachia vitu zao. Mary, peana nambari yako ya simu ya ile ambaye anataka kusimama na wewe aweze pia kuwasiliana na wewe. 07 57 04 97 55. Irudie. 07 57 04 97 55. Imerejistariwa na jina gani? Mary Mwihaki Wamboi. Mary Mwihaki Wamboi. Pole sana kwa yale yote umepitia. Tangu utotoni, kwa ndoa, Saudia, na kupoteza savings zako kwa mtu ambaye ulikuwa unaamini. Na tunatumai kwamba after tumeketi hapa tukasikiza story yako, hautakosa mtu mmoja ama wawili watasimama na wewe na ili uweze kupata usaidizi wa kulea watoto wenu, your siblings, na mtoto wako mmoja aliyebaki. Pole sana hata kwa kupoteza mapacha wako. Tuseme story itabadilika. Tuko family, that's the saddening story of Mary Mwihaki Wamboi, loss after loss, both financial and her family, her children. Let's hold her hands as she gathers and puts herself together to move on with life and support her siblings as well as the remaining child that she has. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching.